Kenda ndo ground bujuzi sana. Mheshimiwa, baada ya kuwachagua kama waheshimiwa wetu Mheshimiwa Barasa na Mheshimiwa Donald, ni mwaka mmoja kama wamefanya kazi. Wakati alikuja kwetu tulitarajia atatuambia kwamba watu wa Koyonza ama Indangala sia maendeleo ambayo nimewafanyia ni haya na haya na haya na haya na haya na yaliyosalia, baada ya miaka 4 ijayo nitawafanyia. Lakini kitu cha ajabu ni yeye kuja kutuambia kwamba sifanyi na Donald, ninafanya na huyu. Hiyo ndio maendeleo tutuletea jameni. Sisi expect yeye atuambie kwa hii mwaka mmoja haya ndio maendeleo nimewafanyia. Na miaka 4 ambayo imebaki nitakuja kuwafanyia maendeleo fulani. Itakuwaje ukisema kwamba utasimama na huyu na baada ya miaka 5 pia wewe uende nyumbani? Kati ya watu ambao walikuwa wamesimama kura, tulimwangalia Donald tukajua anaweza kufanya kazi. Yes. Kwanza tukasema akuja afanye kazi pamoja na wewe. Yes. Kwa hivyo sisi watu wa Koyonza tuna imani na Donald. Yes. Nipe heshima zake kupigia yeye, sisi tulikupa kura zetu. Assembly haiwezi kuwa na MCA wawili. Yeah. Kwa hivyo kama mheshimiwa anaweza chukua mtu ambaye hakuchaguliwa na wananchi awe MCA wake, huyo ni mheshimiwa kweli? Gavana, tafadhali tunakuomba kwa heshima kubwa tuheshimu. Usitukuje kutukanyagia watu wa Koyonza ama watu wa Indangala za chini. Yeah. Tuheshimu kama watu wa Indangala na watu wa Koyonzo, wacha usilete chuki kati ya watu wa Koyo. Barasa uyihole umundo ni mundu mukhongo. Efu kwali anendi nukwiru hananga bilinyanga bilinyanga. Nukukambe nilanga Barasa. Ne Donald okumuna mara nabo lambu. Mulalika Barasa tawe. Nukubara Barasa mundu wafikhole. Efu kwali kwa nyele kile ufasi malala. Nukubara kwali kumanyile mwana ni mwana siani. Omundu bula ubaguzi. Donald namara nabo la kile ufasi malala. Sino mundu ulanyala kukola makuwa Koyonza anota. Kubukule Barasa. Tulikimbia usiku na mchana. Tulinyangana hata karibiwa tuuoe hapa kwa njia. Sahi Barasa, wewe mtu mkubwa. Tumekuchagua katika kaunti yetu ya hapa, hii kaunti yote ya Kakamega. Ukasema kwamba utatufanyia kazi. Na Donald Okumu. Donald alikuwa anangangana, anatuambia mubukule wewe na Barasa. Mubukule ODM, huruna sikule ekulu. Na isai no, wakamala kuchaka kubola mbu, Donald no mundu ulakoye shereta awe. Imagine, kwanzia leo, mwezi wa 9, tunakuambia hivi, unapo kata Donald Odhiambo Okumu, hata miaka 5 itaisha. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye alifanya Donald akakuchagua, akatuambia sisi watu wa Koyonzo wote, hapo Indangala sasa penye umeenda, haukukua huko, ulikuwa Kileo. Kwa hivyo sahi, simama na Donald, hiyo agriculture ambaye ulimpatia fanye, saizi unampiga vita. Utakapo kataa Donald Okumu. Turui lesa ambayo umetupatia. Tukaapa ya kwamba tutasimama na wewe. Pia wewe tutakuangusha hivi. Tutasimama na wewe. Hatutaki hati. Okay, kwa majina mimi naitwa Rashid Onyango. Kutoka sehemu ya Nanyeni. Nauliza Governor Venandes Barasa. Sisi tukupigia kura tu kwa tunakujua. Ona Rebo Donald Okumu. Kwa hivyo tukupigia kura. Sisi tu nani? Yeah. Hatuoni result, unataka kuchukua watu pande zingine wenye wako kwa hii kaunti unaweka kwa kazi. Yeah. Sisi tumeathirika pakubwa sana. Yeah. Ukisema kwa huyo Donald Okumu, yeah, walai na kwa unakusitishia. Yeah. Mwaka ujao utadunda kura ya msimu ujao. Yeah. Hawezi pita kura. Donald Okumu anatusaidia, yeye ni MCA wa Koyonzo Ward, anajua mashimo hizo zote. Anpulezi yote yenye meatarika. Venandes Barasa police wachana na Donald Okumu. Uwe ni kiongozi mkuza na sindo tulimchagua si wewe. Sawa. Mimi ni mmoja wa watu ambao walisupporti mheshimiwa Donald Okumu. Kwanza kura ya ugavana mimi sikuwa naunga Barasa mkono. Mimi nilikuwa mtu wa Kileo. Mimi nilikuwa mtu wa Kenya kwanza. Lakini kwa sababu ya mapenzi yangu na mheshimiwa Donald Okumu, akaturai akaniambia tuunge Barasa mkono. Tulitembea na Donald Koyonzo mzima, hata Barasa tu kwa tunamjua. Tukiona ilikuwa ni shida. Lakini sasa sisi tunashangaa, umeshapata kura, umemea pembe. Mimi naendelea na gavana. Watu wa Koyonzo tumekasirika sana. Kazi ya MCN representation, legislation and oversight. Governor wewe unataka mtu akupigie magoti, unafanya vitu kombokombo ati kwa sababu inamiwe. Juzi governor amekuwa Koyonzo Ward, Indangala Parish. Aliomba kumaliza kuomba, akaanza kusema yeye mtu mwenye anatambua, mwenye anatembea na hii Koyonzo Ward, mwenye alipita kura ni James Mata. Yenye mko na MCA wili kwa hii wote.
Mbona na MCA wili kwa hii wadi? MCA ni nani? Donald Okumu. Gavana akitaka mata akwe MCA mpeleke Horera. La sivyo? Hey. Ampeleke wapi? Horera. Akwe na MCA wili huko? Hey. Mumekubaliana na hiyo? Hey. Gavana sisi tulichagua Donald Okumu kama MCA wetu. Ukitaka kupatia mata kazi, tafutia kazi kwa county, ama muandika akwe MCA wa pili saidiane na Osama huko.